amamwa icho bagongo yembe tunyebra ya baba nyone mita nyone taka understand god because impata muda mwingi kukana eh ali kicho bagongo ya mungu kisi faraida ndogo bota nende yingirike kokoger kole kai university enke nyita 2016 nikapata alama ya C okya C 0.45 apo idise chonga go marka mangu ya goki go beta ke enke sowa university akalifanya bidia kanambia watenda kurusha chilo ilikuwa kaplong boys ya gole jo mema ke ngi awe teni we kaplong boys yako kama Brian wa Shad University yafanya rudishile ya ngandanga kwa bachorono ku university na wekine nakalifanisha bidii atakuita shule Kaplong Boys correcta na Kaplong Boys angawa kanijia ila una changamoto kwenye science yafanya bidii ku join university kule jioni ngandami kewel na tete subject ise kana bidii gilge iwe university alikuwa anajua anapenda math na business ingen kwa nacha me hisabu wa business zote ya kiingereza na kiswahili huko ibekyo nena ne ya nijambe kugure na kai na nanga amwa akanichukua kaniambia kuja interview ingawa una mavazi ya kuvaa ya shule ilikuwa ni mjanja nikamwambia kuja utafanya interview ngo kugura na baa interview kaenda kimo tatu nyango rai cheki gororo alikuwa anatumia ndogo kwamba nitakubeneza kutakazo kubaliwa lakini aliniambia tuwe kuja tu nitakufanya nani utaingia Kaplong Boys ukija shule ya wale John agere wale kiki Kaplong Boys ile tiga shule nikamwambia dad wacha 2017 kufanya bidii na nani mwingine university mwaka ale ndio kiki kabisa kutoa wewe university nasuku mwangusha ya umale tendao akwa muta sauti akwa nimekubaliwa kanini nyama kutoma ehe kutoma kaniambia hey sawa tutafanya shopping utarudishwa ya kwa hiyo wao kwa hiyo watu wote wa shule akafanya bidii ya siku atakubaliwa shule ya yai gogiti alitoka kama wa shule ile shopping alifanyia ilikuwa kimataifa kidogo nzuri ya kimacho kwa baba tukunje hivyo pia lua vitu paketi ya maji akaniambia ile dazan nzima hiyo paketi ya kitwanda ya kule kwa imai kugeri kule kaya bikte changa na kutarpa ndo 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 yeye ilikuwa msimu ukame akakuwa na maji wakati yeye ilikuwa ni macho kuoge meutuna hiyo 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 kwa changa sasa ndio yefanya bidii yafanya bidii ndio basi sasa kwa sawa hiyo bidii ile kapo sasa kutiwe yule basi na siku unaangusha babangu hapa ah kiogero ale marebre nikapata mazuri nikaenda kule university Mombasa ah basi bali sikororo nao university ni Mombasa kwa Mombasa nilikuwa first year second year eh genyile tangu na boy wa mimi Mombasa alikuwa manza investment yake kule Chegunyo kwa sababu ana mtasi na nyine nje Chegunyo adia nzuri jadana ya hatu ya nonga kwa mwaka ine akaanza nyingine first year ya bona mage akakuwa akaniambia wewe ukiwa ulike ile kujaribu ile biashara ya kule wa mimi rusa inyoni ule mimi biashara fanya bidii maisan usiangushe wale ndio wewe ni rebre ya ingeza ongeza additional courses zingine kama CPA wale understood zingine na te UCPA kuwe mtu wa biashara kama hilo ufahamu wa biashara ya simu wa bitibu ile kwa mnyelo gai na pamongare aka huyu baba yangu hapa eh baba nyone no na miyo mtu mimi alikuwa na ule adwaki ya gifti tande gifti ndogo kile tapke lugha ya biashara kiingereza biashara na mongare tatu uchonga mwa used to identify the gap in business ya wogigere kwa na kaini tena mira rtae sasa hapa alikuwa yeye tafuta au kaangalia kuna pesa hapo ya kufanya bidii kuona kwa mitafuta ya biashara ya gingogere ile tokoma ngunera bidii kwa ibiti kugere kwa na namu ngara anata ile biashara zote hapo amejaribu angalia hoteli pia hoteli hospitali alijaribu ya alijaribu na nabo hoteli real estate pia hiyo na nyumba ya wajaribu na nabo gari hata pia alijaribu kwa yai namba tu kiteksi kwa hivyo waangalia kwa huyo alikuwa na mtu wa adwa kinyidi ya inaenda kuvo chita ndo kuzina kwa gile tapke ilikuwa anapenda kulala ile room pale kwenye dirisha ya room yenye niko na dirisha ujani wangu ne 5 asubuhi yagonga hiyo dirisha kwa chama sai tamana yenge ndo asubuhi kwa wako nyoko kwa dirisha
Ya, kinami high school ko kimakora yat kole kinami sitimet ak kwa koru. Kibare somane. Lakini kwenye dirisha hili ilikuwa nafasi kidogo. Ya, ko kimi nafasi kidogo dirisha. Ya, bana mabara na tenyu ngoba kasa. Anakuja kulenda siku ya fuata hiyo umaamka lakini umerudi kulala. Ya, be tu tayanga kule baba ka ingia lakini kaiweka hivyo hivyo. Nikafanya bidii. Oh, gilge. Lakini kile choko cha kwambia babangu hapa. Kinaomba cha mwai baba nyungi tiongi. Umeniacha peno kwa kwenye biashara. Ni nabasi nige baka jene logo mimu ngare. Chuko tosaidia na kimawazo. Kwa kito wale tige mbapu watu. Kwa kwa mkubwa. Ehe. Ingawa nina umri kidogo miaka 20 kidogo hivi. Ngandange nyeshe kiugo cha watu te jonga rogas. Lakini hapa alikuwa anauliza niambia wewe tufanye aje? Ya uko ite kwa nako teba ngo ndagiliana. Wewe unaona vipi tuongezee kwenye biashara? Kitesne yang ne yang ne mungara ni nyon. Hapo anachukulia kwa hapo anakuuza ile idea za idea ziko nazo. Ya ndio mwa sasa kwa lemenge kwa watu tetechu. Anauliza niambia Ya, wadam kwa leongo, kiri kwa mbwa tucheni mungo mayange charibu na. Unetukwambia dadi sita kwangusha. Ya, kina mwakini babanyu mungo mawedi ware breve. Choba mungo atusaidie atuongeze ile kima. Asoe, choba kutawarete kukone ina anato ni. Natwazidu kwa mwamba mungo atuline kila mwaka indapo. Aoka, asoe, choba kuribe kamisa yengo mwaswe kutukuli. Ina machungu sana kwa kwa. Atinyegi mwan. Sikia mwisho. Tuesday. Ega staba yang negi le tune. Tare kumianne. Tare kita manangwan. Mandi singeweza kutuka kule hospitalini. Kima mucha arrive hospitali. Kwa ni kwa kule chukunyo kwa na sokoni pa kwa kwamba hapo kazi ni nyingi. Ya kama ikebunya kiwa kazi. Tuesday nikaambiwa kwa mama tele kule hospitalini. Kastaba yang ile ona bang mama ulimba hospitali. Nikaenda kule asubuhi nikatafuta mabati sana zaidi ya kule. Ni awe ulina kwa watu wachenge tu kwa mngare. Ilikuwa jukumu yangu jioni ni kwenda baba kule hospitalini. Kogeka sartab langat kogeka na basi yuna wa gere baba ya hospitali. Nikaambiwa hiyo mchana hajafungua macho hajaangalia mtu. Kile jambe kwa mgulu kwa maanga mayat konye kwa mawe. Hali yake ilikuwa mbaya kidogo. Ah macho kwa uin missing elemi. Akafungua macho saa 3. Kwa ya kwenye kige saa isomo? Nikenda kulala kama saa 5 hivi kidogo. Awe, nolamba saa ilmu tuarukite. Kafika asubuhi mapema. Kwa hii tukaro asubuhi. Kujua wananti yangu jen. Ya, kuhu kaka mga andi jen. Haka nipigia simu six. Kupiru wa simu ite saa ita menapa hivu. Nika kimbia kule hospitalini. Ala basi litale. Nikona aliyake si mzuri hivile. Okay, kwa magara aran elemi. Palsrechake vile mambiwa ilikuwa chini kidogo. Ya, kwa mwe imesu. Nikazima simu, nikaka flight mode. Agar simu iti. Nikasema, sijui nitaambia nini na ako zangu. Akwa ngalomu wa hini nee, haba isekiu. Sijui nitaambia nini familia walio kwa nyumbani. Ale hini nee vike mnyo libaga. Sijui nitaambia viti. Amu wa ito yanu. Nikafunga simu kidogo. Aya simu ikite. Nikafunga ndugu yangu. Abirike weri nyon. Nikamwambia ndugu yangu ni mgonjwa. Ale ndugu yangu ni baba. Si kama kawaida ndio mwacha jana. Mau yuko gera kacho moto. Nikapigia anko zangu kidogo. Abirike para cho ka wangalale ndio. Nikamwambia baba ni mgonjwa. Ale ndugu yangu ni baba. Nikamwambia Gilbert hivi anko yangu yuko hapa. Amwachi Gilbert ne? Nikamwambia dad ni mgonjwa. Ale ndugu yangu ni baba. Kidogo dad kidogo. Akapiu kidogo, kuhoni kidogo. Akiungu mkite baba nyuna. Akakunja, akabadilisha, akafanya usafi kidogo. Konyonge usus kidogo. Biti nyaki ganza kwenda chini. Kya ina mkwamu ikabuse. Sivu na mwangile daktari na mbila aliyaki nimbaya. Ya, wamunga daktari kwa leo magarara. Akaniambia chukwa kumwengeza jumamosi, aliyaki yendele kudorora. Kumugika mwa wage jumamosi kwa magarara nende kustawa sabini. Akaniambia mambo ni mabaya. Kwenye jambata kwelo tinga lecho. Nikelewa kwa mbili yangu babangu wa yuko nasi. Ana itiwaganega na waleme milaba nyungu bote. Hapo ya ilike saa 3 wa subuhi. Nikitokingesa iso mungu nipoko waru. Nikela kule nikangalia juwa kidogo nikazema sezi mwagerete na babangu wa kiwani. Ya alena waa yuwa sister mama ito kere baba nyungu. Babangu ya zide kumia pale. Tuzeta baba nyungu mkupune gimwane. Tulia kidogo. Kazi nyangu chela na choka ingia pale. Ya kidogo kupiru kwa iti Janet. Sige mweleza si Janet lakini anaitwa chela ngazo. Ya chela ngazo. Ya kii chela ngazo. Hata fika pale akanambia babangu yuko na nani kule. Ya kujuko leo mnyongo wa baba. Nikakoza nguvu ya kumwambia. Kote tuwa nkamuge tunamuwae. Nikamwambia kwa hivyo tu mwangalie kisho karudi uniangalie. Ya lenji uge kitiokusinyo ingawa.
sijui iko kamera gani ni kwee kwa mwisho kongelea babangu maonge na mune siku igane negi letu nengo liba abanyo nesu sijui ni vipi maonge na wale gigani ya ilo leo lezazidi kuitatiza mune na leta leta kwa ima mungu kapu watutu na mama mungu anipatie nguvu asa mechoba kukuna nga amoge lakini kile na chusema na wachia nyeni ina waba kwa kuok sita mwangusha babangu magibe ndiki ile breve wa mungu wabakache iba abanyo ndi wakasi nijuku mwikubwa Kinge gele ugasit. Laki tuomba tubegie. Ya, kisomega amugete. Mungu waide walipisita tusegie. Haya, watastaya choba kutuarete. So kongeza na wakongeza malepoda zangu ibine. Ya, mwaini kongwe ibaba chuchunga lak. Kule upendo yokona au kwa babangu. Kwenye njao miele kuhutinye akuma babanyo na. Sili itashukuru na nini lakini. Mawatinye gile tota amungaye na kongwe. Lakini mungu baba kule juu. Babanyo wane mibaraga. Tule mwezi na mpena kabisa. E, negichame kusaiti. Naomba. Ato shukuru nyeni kwa njia mbalimbali. Siku hii kwa Mungu ikitukidega na eneo linaka nai. Ndio nimechukua muda. Anga na wale kwa roho iko paro ida. Na sie ati naomba pole kwa mkoa babangu yuko hapa. Ya magele kwa anyoe gati no mi baba yuni. Hii siku ya mwisho na muongea na mshukuru tu wa celebrate babangu. Eh tut no ne letu ndiki bai bai ndiki baba yuni. Ndio kabisa. Ya, hiki tala kitine bidi. Ningeneza kueleza ile vitu mefanya baba, nini kabisa. Ya, ningota atestatu kia kwa ya ibaba kwa changa kabisa. Niko kwa na uwezo kitabu, ningekwa nilejaza hapa chini. Ndako watinye kamuke toka na asiri kitabu usia kwa nyengwenyu. Kitabu kada wa kada. Ya, kitabu usia kichan. Kuna karepisha kama na pomet kwa.